inasemekana madam sisi tuko na very unrealistic child demands. Ina kama zile situations za baby daddy. Sio kama majina zilibadilika. The last time I talked about this, walikuwa naitwa baby daddy na baby mama. Hey, inasemekana ma baby mama jo. Hey, wako na very unrealistic child demands. Unapigiwa leo ni wiki ya school fees, unatuma 20,000. Usiku unapigiwa, unafikiria mtoto anakula. unaambiwa utume pesa. And so many men are complaining that pia ina ruin their relationship with the kid. Unapata mtu hii amejipata kwa situations zenye haku. I want to listen to men today. Na pia, there are two sides of the coin. Pia kuna mababy daddy wengine pia ni monfire. Ni monfire. Ando wanatesa huko kwenye kwa klabu, lakini ikifika ni child support, pia hawajitumi. Lakini na I want to hear from men sana sana. Nikuwa ndaka kafu wa kuyapa ndio wanipatie maoni ya kwake. Because men are saying, manze, hey mababy mama juwa wanatupeleka teke, unapigua simu leo unatuma school fees. Kama sahi ni time wasa watu wamerudi chume iti kwa school fees, umekaka kidogo unaambiwa mtoto sijui yako na nini unatuma pesa kidogo kidogo, yani na baby mama atakaki kusikia ni kama una pesa ama hauna. Nilikuwa naona hizo conversation and the stories that men were talking about their experiences. Manze, do you think pia ma baby mama wanaleta very unrealistic demands? Kwa wanaume ukunze by then wanalia. Unapigwa simu leo utume 20,000. Kesho pia unapigwa simu utume 15,000. Unapigwa simu 2 weeks later utume 10,000. What is happening? Why are women feeling, you know, the need by then ya kusukumu wanaume by then pale to the corner? Today I want to hear from the men. I want to talk to the men. Na pia kama ni mwanamke na labda experience yako kwenye mnapeleka na baby dying ndio inafanya behave hivi. Ebu talk to me. I want to hear from you this morning. Hashtag. Stress tupu. Hawa tu mistress tupu. Wosha kwa experience na baby mama. Baby mama. Kwa tu ukweli. Ukweli, ma baby mama nasumbuaga mbaya. Wanasumbuaga kwa dili. Wanasumbuaga, sijui anataka kuishi maisha mzuri, anataka pia ishi maisha mzuri kama bibi yako mko naye, kama mtoto wako, na yeye alisha haribu nyumba. Angangane huko. Mabibi mnamba ni visirani sana Wangeci. Wote. Wote ni visirani. Sini inafanyaka wakue visirani. Hapana. Wangeci unajua hata nikuambie. Ulikuwa umenibeba ndogo. Sinilikuwa nimekuwa. Nimekuweka vizuri, mina ngangana na maisha, ukona life yangu imeanza kuwa duni. Yeah. Mara sengine sina pesa. Yeah. Umeanza kunibeba ndogo. Uh-huh. Ukaondokea. Okay. Hata ukiondokea, Mungu anifungulie njia. Unaniulizia nini? Na nasomesha mtoto. So ni ukweli mababy mama wako na demands. Unapigwa leo tume 20k, next week tuma 5k, next week tuma 3k. Ni wasumbufu hadi sasa inabidi unaenda shule, unaambia headmaster, unajitambulisha. Yeah. Unashika? Okay. Mimi ndo nalipa school fees hapa, kwa hivyo huyu nyinyi pambaneni na yeye, mimi simjui. Yani how deal na baby mama, una deal na headmaster? Una deal na headmaster. Venya baby mama amekupeleka. Venya amekupeleka kwa sababu Wangeci. Yeah. Amejaribu kupeleka kona zote, sijui feeder, sijui nani. Umeona? Sasa watu ni visingiti. Wanatusumbua mbaya sana Wangeci. Leo nataka kuongea na wanaume. I want to hear your side of the story. Kwa sababu mimi nimekuwa nikisikiza sana za wanawake wakisema, "Oh, huyu baby daddy tunasumbuana. Oh, huyu baby daddy kazi yake ni kuhang out na wanawake huko. Oh, baby daddy ndiye kusema kule kwa bar." Lakini mtoto wake ya support, I have heard the side of women. Trust you me, nimezisikia, nimejiona. Today, I want to hear from men this morning. Na napatia wanaume chance, waonge. Na pia labda ya ni baby mama mahali, pia uko na beef, na baby daddy ziyo lufajia dini. Please, tupigie siwe.